Halo ndugu zangu, leo nitakueleza kitu kipya, kitu ambacho kitakusaidia sana. Hiki kitu kama ukikizingatia na uhakika utafanikiwa. Na sio tu kufanikiwa, nahitaji nikupe mlolongo mzima jinsi gani unaweza ukaepukana na hivi vitu endapo ukiviona kwenye timu zako, ili kuepuka kuliwa kwenye uchambuzi wako. Kuna vitu kadhaa inatakiwa uvizingatie. Nitakueleza kitu ambacho huwa nilishawahi kukizungumzia kwanza, lakini leo nataka nikizungumzie kwa undani zaidi. Kama ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Sasa tuanze moja kwa moja kwenye maelekezo. Hapa mimi nimeingia kwenye, acha nianze moja ili nisikuchanganye. Huu ndio muonekano wa application hii ya BetPawa kama ilivyo. Ili ufanye uchambuzi mzuri, unatakiwa kuna vitu kwanza uvikatae. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukikataa, sawa, kutumia hivi muongozo wao, au labda nielekeze kwa njia sahihi zaidi, kutumia muongozo wao walioziweka hizi timu kwenye hii app. Kataa kabisa muongozo wao. Hilo ni jambo la kwanza. Na muongozo mmoja wapo ni huu ambao unauona hapa. Wamekuwekea hiki emoji cha moto. Huo ni muongozo wao, wanakuongoza wewe na kukuhakikishia kwamba hii odi ni fire, ni nzuri, ni ya moto. Guys, achana kabisa na hizi timu ambazo wameweka emoji vyao, maana wanazijua vizuri. Nataka nikuambie, wanazijua vizuri hizi timu. Muongozo kama huu umewekwa kwenye gemu hii. Sasa jiulize, kwa nini hawakuweka, labda ngoja tuingie sasa huku. Kwa nini hawakuweka kwenye hii game hapa? Kwa nini hawakuweka emoji kukuaminisha kwamba ni fire? Kwani hii inayecheza hapa sio timu? Ni timu. Je, na kwa nini hawaweki tu kwenye game kubwa ili tujue kwamba hii wameweka kwa sababu ni game kubwa, ila wanaweka kwenye game ambayo wanajua watu wanazipenda na wanazitambua vizuri, wanawaaminisha kwamba hii ni nzuri? Hilo ndio litakuwa pigo lako. Utachana sana mikeka kwa staili hiyo. Hutakiwi kabisa hizo timu. Mimi nikitumiaga hizi huwa natumia by mistake kwa sababu ya uvivu, kutokwenda kuangalia engo hiyo. Lakini hiyo engo ni mbaya sana kwa mtu ambaye anatumia uchambuzi wa game kama hizi. Twende tutazame hizi ni timu zinazotambulika sana hizi. Damak na Cloud ni timu ambayo inatambulika sana. Lakini hapa hujaona emoji hapa. Utasema labda kwa sababu ya odi hizi ziko mbili. Hapana. Kuna game nyingine ina odi 2 na imewekwa emoji. Ngoja nitakuonyesha. Umeiona hii? Na imewekwa nini? Emoji. Guys, hizo timu ziepuke kabisa. Ziepuke kabisa hizo timu. Hizo timu ziepuke kabisa. Kuna nyingine unaweza ukaja ukafungua ikiwa haina emoji, lakini kwenye option za ndani kama hii, umeona,
wanakuhakikishia kwamba hii 1x ni ya moto hii. Guys, ndugu zangu, hii odds ya 250 itakwenda kupoteza. Nisikilize mimi vizuri. Yaani akifanikisha kuzuia hii game, tuseme ni ndondokela labda. Yaani akifanikisha kuzuia hii game, yaani ni kwa mbinde vibaya mno. Nataka nikuhakikishie hilo. Utaitazama tu hii game, sio mbali. Si Leski Sofia na hawa Ludogorets, utaitazama hii game afu utaona nini kinaendelea kutokea. Japokuwa wamekuonyesha hii kwamba ina uwezo kutokea sare nini. Yes, hawa jamani magenius. Hawa watu ni wanaupewa hali ya juu sana. Alafu hawatumii akili tu ile unaifahamu wewe ya kawaida. Hawa wanatumia akili ya vitu vingi. Na ndio maana kwenye hizi application wana locate robots ambao wao wanakwenda kufanya analysis kwa kila odds na kuleta udanganyifu kama sio mtu. Hizi ni robots zinakudanganya wewe hizi. Achana na game za namna hiyo. Yaani ikiwezekana achana nazo kabisa. Sasa sehemu gani bora ambayo wewe ukaweza kuitumia? Zipo sehemu ambazo wewe ukazitumia na zikakupa manufaa. Sawa? Sehemu ya kwanza ni kukataa hizo nani zao. Hiyo ya kwanza. Kama amekuwekea 1x au moja hivi, wewe jaribu kuweka hii. Jaribu tu kuweka hii. Utaona utanielewa kila siku zinavyozidi kwenda, utakuwa unanielewa. Alafu kitu kingine mimi nakushauri tu. Mimi nakushauri ukiona imewekwa emoji achana nayo. Achana nayo kabisa. Tena kama hii bet power ndo kabisa achana nayo. Kama hapa labda amekuwekea hii emoji, nini unaweza kufanya? Unaweza kaingia ndani ukaangalia hapa ndani ukaangalia option ipi ambayo itakufaa, lakini achana na hizi emoji. Umeona huku ameweka kushinda hii. Sawa? Emoji. Kwenye 1x wameweka emoji. Guys, yani kwa nini aweke hapa na aweke hapa? Kwa sababu anajua odi hii ni kubwa, mtu anaweza kaiepuka akaja kuifuata hii 1.21. 1.21 ni odi kubwa sana kwa mwekezaji. Ni kubwa mno. Sawa? Sasa imagine, maana yake leo huyu Al Ahly huyu anaweza akawa ana wakati mgumu ambao haujawahi kutokea. Leo unaweza kashangaa akapoteza siku ya leo na ukabaki mdomo wazi, au akapata sare kwa mbinde mno. Sawa? Kwa mbinde mno. Kwa maana leo Al Ahly hawezi kwenda kuchezesha kikosi chake kile. Sawa? Atachezesha kwa tahadhari walau apate draw. Sasa hawa waliokuwa nyumbani wakiamua kucharuka, kuna draw hapa? Maana yake tayari wewe unaingia kwenye eneo ambalo ni gumu sana, ambalo wewe umewekeza fedha zako. Ni timu za kuziepuka. Vinginevyo chukua hii ya nyumbani. Jifurahishe. Kama timu hiyo unapenda sana huwa kuitumia, jifurahishe tu, weka hii, jifurahishe, onekana tu leo timu hiyo umeichagua. Bas. Na unaweza kashangaa hii odi 4 ikatoka vizuri kabisa, tena kwa ulaini na hutaweza kuamini. Sawa? Mimi hapa leo nitakupa odi 2 ambayo ndio hii hapa, lakini nimesha kuelewesha nini ambacho unatakiwa kufanya, kipi unatakiwa kukiepuka. App yoyote ukiona wamekuwekea emoji, achana nayo. Hizi ni odi 2 ambazo nitakupa leo, alafu tutaangalia matokeo yake yatakuwaje. Kama tukifanikiwa basi tutashukuru Mungu, kama tukifeli tuna wakati mwingine, kwa sababu hii ni future. Tunafanya utabiri, kwa hiyo inawezekana tukapatia au tusipatie. Hivyo vyote ni vitu vya muhimu. Sawa? Hivyo vyote ni vitu vya muhimu. Odi 2 ni hizi hapa. Lakini ukizitazama hizi odds, huwezi kukuta timu hapo ambayo
yenye matokeo mazuri sana, matokeo mabaya sana. Hapo unazikuta timu ambazo za standard za kawaida ambazo zenyewe huwa zinafanikiwa sana kushinda, ambazo wengi huwa hatuzitaki hizo timu, lakini timu ambazo zina fedha. Hizi timu unazoziona hizi hazijulikani ndio timu ambazo zina fedha. Hii game ya kwanza hapa nimeweka qualify. Hiki ni kikombe, kwamba Lanne huyu FC wa away ata qualify. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, iwe ni kwa penalty, iwe kwa namna yoyote ile, iwe waingia kwenye matuta namna gani vipi, kwamba nimeweka ata qualify. Odi yake ni 1.30, ni odi nzuri. Hawa local hawa ambao wanacheza na Knockblade nimewapa tu washinde. Yes, wana uwezo wa kushinda kutokana na performance yao, au nyumbani wana uwezo wa kushinda, lakini hapa hujaona emoji hapa. Hawajaweka emoji na wana maana yao kwa nini hawajaweka emoji. Sawa? Alafu hapa kuna Chori FC ambao wanacheza na Leamington, 1.30 nyumbani ushindi. Sawa? Hii ina uwezo wa kupata matokeo kutokana na kiwango cha Chori FC. Chori FC wamekuwa kidogo, angalau wana muendelezo kidogo mzuri, hususan wakiwa nyumbani. Kwa hiyo ndio maana hii game, yes, wanaweza wakapata matokeo. Kwa jumla nimepata odd easy 2.23. Yes, hapa nikiweka kiashumu 50,000 manake napata 100,000. Yes, ni nzuri, nusu kwa nusu. Ni nzuri. Kupata nusu kwa nusu ni nzuri sana. Endapo kama umefanikiwa kupata walau ndani ya siku 3 umewini, ni nzuri sana. Guys, kama wewe unahitaji kujiunga kwenye group, basi unaweza ukanitafuta kwenye namba yangu ya simu. Zipo kwenye video nyingi tu nimezitaja. Kwa hiyo haina haja tena ya kutaja tena hapa, na wakati video nyingi nilizozituma nimetaja namba ya simu. Kwa hiyo hii naona kama nitakuwa na video inakuwa tu ndefu afu bila jambo lolote la muhimu. Kwa hiyo inahitaji video niweze kufupisha, iwe fupi ili uweze kunielewa. Sawa? SN4P2VI. Hiyo ndio booking code. Thank you so much.